Huku siku zikiwa zinakimbia zaidi kuelekea tarehe 9 Agosti mwaka wa 2022, taifa la Kenya na wote ambao wamejiandikisha kuja kupiga kura kuweza kuwachagua viongozi wao, vuguvugu mbalimbali zinaendelea kujinoa makali. Hii leo naibu rais ambaye anaongoza kikosi cha Kenya Kwanza ameweza kupatana na vijana eneo la Karen, ambapo amezindua mambo mengi zaidi. Ukitazama pale ni gari fulani la roadshow, and of course na straight out tadi kwa mtandao wake wa Facebook ameweza kupost hivi: the hustler nation believes in the value and the potential of the creative economy. We will invest in talent, innovation, creativity, energy and ideas of young people. The radical youth movement got the nod from the team to continue with their empowerment and the creative economy. Ina maana kwamba basi wale ni vijana ambao wamekuja pamoja kuja kuhakikisha kwamba na shughulikia talanta pamoja na creativity. Unafahamu kwamba sasa hivi talanta muhimu inalipa, na hivyo naibu rais ameweza ku state pale kwamba katika serikali yake inshallah tarehe 9, baada ya tarehe 9 atakuwa anakuja kuhakikisha kwamba anaunganisha vijana ambao wanajituma na kuwa wabunifu zaidi katika sanaa na kujipatia riziki. Unafahamu hicho ndio kitega uchumi sasa hivi kwa vijana wengi. And of course ni kikosi kizima cha Kenya Kwanza pale pia baadaye alikuweza kupatana pamoja na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Nairobi, ambao waliweza kumwashia kwamba atakuwa na deliver kuja kwa chama cha UDA pamoja na vuguvugu la Kenya Kwanza. Taarifa zaidi zitakuwa zinaendelea kufuatia. Hii ni TLG Media, kituo namba 1 all the way kutoka jijini Nairobi. Tafadhali subscribe and let's meet to the next video. Bye bye.